umwambie shetani na jeshi lake litajeni jina la Mungu wetu. Umwambie shetani na jeshi lake. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Wacha niwaambie. Ukikaa kanisa kama hili lenye vipawa kama hivi, alafu watu wamekombolewa. Unajua kuna kuokoka, alafu kuna kukombolewa. Ninyi mmekombolewa. Mkisema sahi, tunaruka kwa ajili ya Bwana, hauwezi kuangalia nguo yako nzuri. Kila kitu unatupa kule. Anabaki Yesu tu kuwa Bwana na Mwokozi. Ndio. Mhubiri hapa alisema Roho Mungu akiingia ndani, yaani yeye akiingia ndani, ndio utamwacha afanye. Atafanya anavyotaka. Akisema mtaimba mmelala chini, mtalala. Akisema mtaimba mtaruka, mtaruka. Sio wewe, ila ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Mimi sijui Kinyarwanda, ile nilikuwa nasikia maneno machache yanafanana na kule kwetu. Haleluya. Roho Mungu akiingia, usionake tunacheza, hata tunakuwa kama wenda wazimu. Ni vile unasikia nguvu ya Mungu. Lakini hapa naweza nikitoka barabarani, hata uniambie imba verse moja, siwezi. Haleluya. Haleluya. Alafu Bishop, nilikwambia ile siku nimekuja hapa kwamba nikitoka hapa kuna kitu Mungu atanitendea. Amen. Na nikwambia, wacha nishuhudie ili kanisa lisikie. Bwana amenitendea jambo kubwa sana. Kubwa. Kampuni kubwa sana kutoka Marekani ilinitafuta. Siku nimetoka hapa kama siku tatu baadaye. Nikikwambia hapa nikija, wewe unaona umezoea kwenu. Mimi hapa nakuja, kuna jambo langu kwa Bwana hapa. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Eh, kampuni ya muziki kubwa na inasimama na waimbaji, inajua Mungu. Wahubiriji wasipopelekwa. Sasa huyu mtoto wenu asiitishie tu hapa kwenye kona ile, wakisikia Frank kwenye kona hii, wakisikia huyu Musabwa yuko mwisho kwenye kona ile. Lakini tunataka watu wajue kwamba sisi ndio wale tunaishi kwa ajili ya Bwana. Hallelujah. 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 Tunaelewana vizuri? Ndio kabisa. Na nilitoa ile ahadi yangu ya kufanya kazi moja na Frank, na ninaitimiza hii wiki. Amen. Eh, itatimia. Si kwa mtoto wenu. Mpigieni makofi. Mimi sikwambia unipigie mimi makofi, maana mimi nimeshaenda na ijua njia. Nataka upigie huyu makofi. Amen. Amen. Haleluya. Na najua nikilifanya hili, Bishop unaongea mbele hii madhabahu, kuna jambo jingine Bwana atalifanyia. Haleluya. Haleluya. Mimi namwambia asiye wenyewe wa Nyarwanda, ungejuanga huyo anapendwa kiwango gani kule kwetu. Kweli Bishop siwezi amini. Wanampenda, wanatamani, tuna concert kubwa mwezi fulani nitakwambia. Wanasema yule kijana mpaka aje kwetu. Mpaka aje hapa. Yaani watu ndio wanaomba, hata sijasema. Ndio. Ukiwa na roho mbaya, hawezi saidia vijana hawa wadogo. Kwanza ukimwona anaimba vizuri kama wewe, unakunja sura. Unakasirika kabisa, unakunja sura. Lakini lengo letu ni kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Amen. Kama nikuulize, hata wewe ukikasirika, kwani kila mahali utaimba wewe? Kila mahali utaenda uimbe wewe? Sisi ni mtu mmoja tu. Bwana anahitaji watendakazi. Haleluya. Haleluya. Na hii kanisa tunataka na waimbaji wengine waliobaki, kila mtu wasimame amwambie Bwana Mungu, na mimi Bwana, na mimi Bwana, na mimi, na mimi. Inawezekana Bishop kweli? Tumelewa pendwa kweli. Alafu kazi yake ikitoka, tuone hapa mtu mmoja hajaingia kusubscribe wala haja like. Tena mwingine hapa utaingia uta dislike. Lakini asiye wependa wa kwao ni muuaji. Hafai kuliko hata mpagane sechwa Mungu. Haleluya. Unajua nayo saa ikifika inafikaga tu, hainaga kupinga. Imeshafika, ikifika imefika tu. Baba asante sana. Mimi ningekuwa naishi hili kanisa, mimi nadhani kama mimi ninavyofikiri, mimi ningeimba kuliko hivi ninavyoimba. Kwa sababu ya ile raha ninayoiona. Ukisikia kinanda kinaleta raha. Ukiona watu huku, waumini huku, watu wote wamefurahi. Kila mtu anaruka, anafurahi. Hakuna mwenye roho mbaya.
Kanisa lingine nakwambia mtu ataimba, utakaga tu umemwangalia hivi. Amalize sisi tuondoke. Amalize tuombe tuondoke. Unaomba nini na moyoni mwako na roho mbaya? Haleluya. Haleluya. Lakini Bwana abariki. Nisijaona mtu alikaa, kila mtu alikuwa anaruka, kila mtu anacheza kila mtu. Mungu abariki sana. Amina. Nataka Frank aimbe hapa. Usikae nyumba. Kidogo. Shukuru mbele ya mataifa mimi nitaimba, dunia nzima nayo itambue hilo, kwamba jina la Yesu pekee ndilo ulimwengu mzima uokolewe kwalo. Asubuhi na mapema mimi nitaimba, kabla ya kinywa kunena kwako nitaimba, tufani japozidi kwako nitaimba, nijapoteswa kabisa kwako nitaimba, nijapodharauliwa kwako nitaimba. Sui, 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 sikia ekinanda. Sui, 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 amuka ekinombe. Sui, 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 amukia ekinanda. Sui, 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 amuka ekinombe. Inuka esumari, inuka pasauti. Oh,
Mpeni Bwana. Kidogo. Amina baba. Ntabwo nongera gutambuka. Kandi ndahita mfungura igitaramo nyine. Turageza nka saa tatu. Hari ibintu nka bibiri. Icya mbere twavuganya yuko Frank tumumuhaye. Ngo arashaka kumujyana Goma ni Bukavu muri stade z'umweru bibiri. Afite ibiterane nta kibazo rwose. Ariko impamvu Rosa yaje ni ukugira ngo duhe abantu amahirwe yo gukizwa. Niyo mpamvu ikomeye. Ndashaka kubaza umuntu hano utarakizwa atambuke tumufashe kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Nubwo waba wicaye inyuma ku muryango uno munsi nawe ukaba wumvise ko ugomba kuba mubakizwa utambuke. Nindangiza gukora icyo kintu ndatanga mikoro sinongera gutambuka hano. Nimo ndabaza ngo hari umuntu ushaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza atambuka se tumusengere. Icyo nabajije hari umuntu urimo hano utarakizwa wifuza yuko uno munsi yakira Yesu nk'umwami n'umukiza atambuke hano tumusengere. Wumve utamu wa Yesu kuko biroroshe kuba mu materaniro tugafashwa ariko ugasubirayo nk'uko waje. Niba uri hano utarakizwa utambuke. Arakoze. Reka sabe niba hari undi nawe atambuke. Ntugire isoni. Niba hari n'undi nawe atambuke wagumaho nta kibazo. Hari undi muntu ushaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza uri hano? Umukobwa, umuhungu, umugabo, umugore, hari uhari? Nta mwanya afite wo gutegereza. Niba uhari utambuke. Uri muraza hano? Ndabaza ko hari undi muntu uko mbibona n'uyu wenyine waje. Munyemerere tumufashe kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Hari undi? Ntawe. Biravuga ngo haba ibirori mu ijuru iyo umwe gusa akijijwe. Umwe. Sinzi uko waje umeze none ariko ndahamya neza kudasubirayo nk'uko waje. Vuga ngo Mwami Yesu. Ndavuga amagambo usubiremo. Mwami Yesu, nje imbere yawe uno munsi ndashaka kuba icyaremwe gishya. Ndashaka kuba icyaremwe gishya. Uno munsi ndashaka kukwakira uyobora ubuzima bwanjye. Uno munsi ntandukanye na Satani. Uno munsi ntandukanye na Satani. Uno munsi nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Reka dusenge. Mana ndagushima, ni wowe uhura n'abantu mu bihe bitandukanye mu buryo butandukanye. Abantu benshi bagiye batambuka hano batazi icyo bagiye gukora ariko wamara guhura nabo ugahindura ubuzima bwawe. Uyu nguyu uyu munsi yatekereje kukwakira nk'umwami n'umukiza. Mana ndagushima yuko wavuganye n'umutima wiwe kandi yashatse guhindura ibyicaro. Mukure mu gitabo cy'abarimbuka umwandike mu gitabo cy'ubugingo. Uno munsi uwo munsi mushya mu buzima bwiwe
kandi kuva none ibyo yaryaga ibyo yanywaga ibyo yabagamo bihinduke atangire kurya ijambo atangire kunywera ku migezi y'ubugingo mwuka wera abe muri we ahindure byinshi ahindure byose ndagushima yuko mwami uyu munsi ari cukuze mu buzima bwiwe tugukomeye amashi menshi tugushima urakoze urakurikira uriya musore haya yes haleluya yeme tuzamure ibiganza abantu bareke kurangara tubane haleluya mumeze neza akoroza muhanda nanone tuzomuvugaho ndamushimiye ndaza kumubwira mu giswahili kandi ahayumva ikinyarwanda ndaza kumubwira mu giswahili bwana sifiwe sana ngacuranga papa kabula sijashuka kaburi nini nitakusifu kabula mvi zangu kuchanua bali nitatangaza kabula we sijashuka kaburi nini nitakusifu kabula we mvi zangu kuchanua baba Sijashuka kaburi ni mimi Kabula we vizangu kuchanua baba Kwa maana wewe Simama, simama Tembeleni kwa heshima Meleza, abudu Soleleni kwa heshima Uticha, tazama maovu Nyenyekea ya kutemeka Simama, simama Tembeleni kwa heshima Meleza, abudu Soleleni kwa heshima Kritisha, tazama maovu Nyenyekea tete Kwa maana Hakuna jina lingi Ambalo Litupasa na sisi Kwa maana Hakuna jina lingi Ambalo Hilo Ninapotenda shetani tumbo Hiyo Amenia Yes! Mi bebe! Mi bebe!
Mi bebe leze mi bebe Yesu uni bebe Aiwa Mikononi mwako ni wasalaba E Mungu angalia kunena kwangu Na uisikie sauti ya kilio changu Moyo wangu umechoka sana baba Kwa ajili ya wingi wa mateso yangu Nafsi yangu imegharamana na mavumbi Niokoe mikononi mwa midomo ya mbwa Kwa nini nimeteswa sana kwa ajili yako baba Niokoe mikononi mwa watu wabaya Fanya ima unisaidie Ibebe As it didn't the shires of Tuzova, Mosasa Mufinizin. Yes, only baby. Marafiki. Wakini beba, watani peleka baba ya Yesu ni bebe Dunia, dunia, ikini beba Itani peleka deha mumu Yesu ni bebe Marafiki, wakini beba Watani peleka baba ya Yesu ni bebe Yesu ni bebe Yesu ni bebe Ni bebeleze ni bebe Thank you.